Mheshimiwa Baba Askofu Lusekelo Mwakafwila, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Jimbo la Kusini, Baba Mchungaji Mwaitebele, Baba Mchungaji wa Usharika, na mtambua vile vile Balozi Poru pia mzee wangu, Mheshimiwa Profesa David Mwakyusa, mbunge mwenzangu na waziri wa afya na ustawi wa jamii, washarika, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naichukua nafasi hii kama ni nafasi ya kipekee kwangu kualikwa kuwa mgeni rasmi au mgeni mwenyeji rasmi katika sikukuu ya kuwekwa wakfu jengo la kanisa la Moravian hapa Kinondoni. Namshukuru sana Baba Askofu Mwakafwila na uongozi wa kanisa kwa heshima kubwa mlionipa, ambayo hakika nimeipokea kwa moyo mkunjufu na kwa unyenyekevu mkubwa. Maandiko matakatifu katika Hagai yanasema Mwenyezi Mungu ametutuma tupande milima tukatafute miti ili tujenge nyumba ya kumwabudu yeye. Hamkupanda milima, bali mmehangaika na kutoa jasho kama vile mngepanda milima. Hamkukata miti, lakini wengine wamefanya hivyo kwa ajili yenu ili mjenge milango na paa la kanisa. Naamini wamekata miti bila kuharibu mazingira. Hakika mmetimiza wajibu wenu wa kibiblia. Nawapongeza sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Kwa kufanya hivyo, mnaendeleza historia ndefu, historia iliyotukuka ya kanisa la Moravian. Nikizungumzia kuhusu historia ya kanisa la Moravian la Kinondoni ni hatua inayoendeleza historia ndefu ya kanisa la Moravian duniani, ikianzia huko Bohemia na Moravia katika nchi iliyokuwa inaitwa Czechoslovakia, lakini baada ya kusambaratika kwa himaya ya kikomunisti, maeneo haya sasa yako katika Jamhuri ya Czech. Huwezi ukazungumzia kazi iliyotukuka ya kueneza injili kwa upande wa kanisa bila kumtaja Profesa John Huss, aliyoko profesa wa falsafa na mkuu wa chuo kikuu cha Prague katika karne ya 15, ambaye kwa imani yake na mawazo yaliyoonekana ya kimapinduzi alishtakiwa na kuhukumiwa na uongozi wa kanisa Katoliki la wakati huo na kuuawa tarehe 6 Julai mwaka 1415. Kutokana na kifo chake, kanisa lilianzishwa miaka 40 baadaye, na naamini ni kanisa la kwanza la Kiprotestanti. Kwani Martin Luther alikuja baada ya miaka 50 na kanisa la Kianglikana lilianzishwa miaka 100 baadaye. Mshumaa wa mwanga aliyowasha John Huss na waanzilishi wengine hao leo bado nawaka, na ndio chimbuko la jengo hili linalowekwa wakfu leo. Ilichukua karne 4 kabla ya kanisa la Moravian kufika maeneo yetu haya mwaka 1891, ambapo wamishonari walifika Rungwe na wengine walielekea Tabora. Mwenendo wa jinsi kanisa lilivyoenea katika mikoa ya Mbeya, Rukwa, Tabora, Mwanza na sasa Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, Dodoma, Zanzibar na maeneo mengine hakika unafahamika kwenu. Kwa maana hiyo, mimi nimejikumbusha historia fupi ya kanisa kwa kweli kwa faida yangu mwenyewe. Kwani ninyi mnaifahamu historia hii zaidi yangu. Uhusiano wangu na kanisa la Moravian.
Wazazi wangu walizaliwa katika eneo linaloitwa Selia, Busokelo, wilaya Rungwe. Kwa upande wa mama yangu, babu yake aliyekuwa anaitwa Mwansule Magombe, alikuwa mmoja wa waanzilishi wa kanisa la Kiluteri pale Kipangamansi au Ipagika, mnaolifahamu lile eneo, akiwa pamoja na wamishonari wa Kijerumani mwaka 1893. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa kuenea wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania kusini mwa nchi, ambapo ujio huo umezaa dayosisi sita za Konde kusini, kusini magharibi, kusini kati, Iringa na Ulanga. Miaka ya 50 wazazi wangu wakiwa Waluteri walihamia Mbeya. Kulikuwa na maelewano kati ya makanisa ya Protestanti kwamba dhehebu moja linapoanzisha himaya, basi madhehebu mengine hayaanzishi makanisa katika maeneo hayo, vivyo hivyo katika maeneo mengine. Ilikuwa ni kielelezo kizuri cha umoja wa Protestanti ambao msingi wake ni katika umoja wa kindugu au unitas fratrum au unity of the brethren. Hivyo basi mimi nilipata ubatizo pale Mbeya katika kanisa la Moravian la Mbeya mjini mwaka 1957. Nakumbuka walionisimamia ubatizo walikuwa ni marehemu mzee Peter Kabisa na mama Shonga. Lakini ninachokumbuka zaidi pale Mbeya wakati ule ilikuwa ni urefu wa mahubiri. Ilikuwa tunaingia kanisani saa 4 na mkiwahi sana mnatoka saa 9. Siwakumbuki wachungaji, lakini namkumbuka sana mzee mmoja wa kanisa, tulikuwa tunamuita mzee Jealous. Yeye au mzee mwingine akiambiwa na mchungaji aombe, basi ilikuwa si chini ya dakika 20. Ukidhani tayari sala imekwisha, ukiinua kichwa inabidi urudie kukiinamisha, kwani inakuwa bado haijaisha. Hakika tumetoka mbali. Pamoja na haya, nalishukuru kanisa kwa kunijengea msingi wa kiroho ulioniwezesha kufika hapa nilipo. Pale Chunya tulipata bahati ya kuongozwa na aliyekuwa mchungaji Jongo, ambaye alikuja kuwa askofu wa kwanza Mwafrika wa jimbo la Kusini. Chunya pia tulipata bahati ya kufahamiana na mchungaji Steven Mwakasuka, ambaye alikuwa mkufunzi wa chuo cha Biblia pale Chunya, Unitas Fratrum Bible School, na ambaye alikuja kuwa askofu wa pili Mwafrika wa jimbo la Kusini. Wote hawa wawili ni marehemu. Mwenyezi Mungu aendelee kuzilaza roho zao mahala pema peponi. Amin. Baada ya hapo, marehemu baba yangu akapata uhamisho kwenda Dodoma. Na hapo tukaunganishwa bila matatizo na kanisa la Kianglikana lililojulikana kama Church Missionary Society, CMS, ambalo ndilo lilikuwa limeenea katikati ya Tanganyika wakati ule. Nikiri kwamba hatukupata tatizo, kwamba tulikuwa Waruteri na baadaye wa Moravian na hatimaye Waanglikana. Nilikuja Dar es Salaam mwaka 1969 kwa ajili ya masomo ya kidato cha 5 mpaka cha 6 pale chuo cha ufundi Dar es Salaam. Kanisa la Kiinjili la Kiluteri la Azania Front likawa ndio kanisa letu. Basi nimebakia huko mpaka sasa nikiwa msharika wa KKKT, kanisa la Kunduchi Beach. Na yasema haya kuelezea tulikotoka, lakini zaidi kuonyesha umoja wa kanisa na au kanisa la Kikristo lililo moja. Kanisa na maendeleo ya jamii. Kanisa lipo ili kumhudumia binadamu kiroho kwanza, lakini kanisa limetambua kwamba roho na mwili vinakwenda pamoja. Kwa kujibu swali fupi tu, na swali lenyewe
roho ya nani? Katika kujibu swali hilo kimatendo, kanisa la Moravian limeendelea kumhudumia Mtanzania kimwili na hivyo kumfanya awe katika hali nzuri ya kupokea au kupata huduma ya kiroho. Kanisa limetoa mchango mkubwa katika huduma za jamii. Tangu mwanzo kanisa la Moravian lilifungua shule huko Rungwe, Rutengano, Isoko na maeneo mengine. Viongozi wengi na watumishi wengi wa umma na katika sekta binafsi hivi leo ni matokeo ya uwekezaji wa kanisa katika elimu. Hamkuishia katika elimu ya kati. Mmefungua pia vyuo vya ufundi huko Rungwe, Mbeya, Kiela na maeneo mengine. Na miaka ya karibuni mmewekeza katika kuanzisha na kuendeleza chuo kikuu, chuo cha Teofilo Kisanji Teku pale Mbeya. Chaguo la jina likiwa ni kumwenzi au kumkumbuka marehemu baba Askofu Teofilo Kisanji wa jimbo la Magharibi. Tunawashukuru kwa hili na kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya kuisaidia jamii na serikali katika kuendeleza elimu. Kanisa halijawa nyuma hata kidogo katika kumhudumia mwanadamu kiafya. Hospitali kubwa ya Isoko katika wilaya Ileje kwa muda mrefu imekuwa hospitali pekee katika maeneo hayo. Zahanati zilizoanzishwa na kanisa ni nyingi katika mikoa ya Mbeya, Rukwa na Tabora. Madhehebu ya dini na serikali, maana yake uhalali wake unatokana na kuwepo kwa wananchi. Kimsingi hakuna sababu ya kanisa na serikali kutofautiana kimtazamo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia amani inayotokana na msimamo huo na vile vile inayotokana na upendo. Kama serikali tunaheshimu sana mawazo na ushauri unaotolewa na kanisa na madhehebu za dini, hata kama wakati mwingine ushauri huo unatolewa kwa lugha kali. La muhimu zaidi si ukali wa lugha, bali nini kilicho katika lugha hiyo. Mengi ya yale yanayoonekana ni malumbano hakika ni dalili njema, kwani katika hoja zinazotofautiana panatokea hoja bora zaidi. Mawasiliano ya mara kwa mara kati ya serikali na madhehebu za dini yatasaidia sana katika kumhudumia Mtanzania. Tunafarijika na tunapokea kwa moyo mkunjufu ushauri unaolenga katika kuleta na kuimarisha demokrasia na utawala bora. Vita dhidi ya maovu na matendo yote ya uonevu dhidi ya mwananchi. Huu ni wajibu wa kanisa, wajibu wa kibiblia. Nimeelezea kwa kifupi uhusiano wangu binafsi na kanisa la Moravian. Kanisa limechangia kwa kiwango kikubwa katika huduma za jamii, elimu, afya na maji. Nawashukuru sana kwa niaba ya serikali. Nimemalizia na swala zima la wajibu wa ushirikiano mzuri kati ya madhehebu ya dini na serikali katika kuyafanya maisha ya Mtanzania kuwa bora, tukijikita katika kuimarisha utawala bora na utawala wa haki. Namalizia kama nilivyoanza kwa kusema ni heshima iliyoje mlionipa kunialika kuwa mgeni rasmi katika sikukuu ya kuwekwa wakfu jengo la kanisa la Moravian Kinondoni. Visit Agnus Nostra Eum Sequamur. Mwana kondoo ameshinda, tumfuate.